Mzazi mwenzangu, mtoe ukidawa, mtoe kabisa na nile nyumba, aondoke, aondoke. Nataka mimi nende nikakae na mzazi mwenzangu, nile naye watoto. Namtaka kidawa aondoke, mpeperushe na kimunga au mpeperushe na maji, lakini aondoke, aondoke. Nimechoka kukaa peke yangu, nimechoka. Nimechoka, nataka kidawa aondoke, apeperuke na upepo au na maji. Kidawa aondoke kwenye maisha ya nyani, nikakae nayo mwangu nilele. Acha mambo yako mpaka leo. Chimami, si uliniambia umeacha ya mambo? Si wewe uliyosema kwamba hivi vitu husiki navyo kabisa? Unafanya nini sasa? Nimeamini ni kwamba hiki kitu wewe huwezi kukiacha. Endelea. Na labda mimi nikutakie siku njema. Ni mapenzi tu. Oh.
Hello? Sio pesi. Unasema? Ah. Na kuja. Niambie ni mapenzi tu niambie. Kijacho, najiuliza maswali mengi, kikifika ni vipi takipokea, kwa magumu nayopitia, sijui ni utasani nyeupe. Maana ukishaanza kula tu, simu zinaita, utafikia watu wako wanakaa na nilimu, mashambani. Sasa sinawashukuru jamani wanaotuweka mjini. Hiyo siku kitumia kuku mzima shoga yangu utapiga video call. Ila baisha. Kula na kula basi tu. Manyeja. Sana hapo. Asante sana. Hey, unaendeleaje kipenzi changu? Pole sana mke wangu. Yeah, okay. Mimi bwana alivyonipigia ile simu mke wangu kiukweli ilinichanganya sana. Na nilimpigia simu mama, nikamuelezea hali yako, akasema kwamba ni kawaida kwa wanawake wenye ujauzito kukutwa na iko kitu. Sasa nimetamani mama aweze kuwepo nyumbani pale kukuangalia wewe katika maendeleo yako, ila sijamtumia na huyu bado. Nimekuja kuconfirm na wewe, imagine nimtumie na huyu aweze kuja nyumbani. Kani vipi takipokea, kwa magumu nayopitia, sijui nitafurahia au ndo nitajutia. Chimame, acha kumfuatilia mke wangu. Acha kunifuatilia Chimamu. Fuata maisha yako. Kidawa amekosea nini wewe mwanamke? Eh? Haya mambo utaacha nini wewe mwanamke? Eh? Yani, leo hii mimi ni mbaya. Mimi naweza nikaa mbaya kwenye maisha yako? Mtu ninayempenda, ambaye nimebeba ujauzito kwa kukufurahisha tu, nawezaje kuwa mbaya mimi? Nyamaza wewe mpumbavu. Wewe ni mwanamke mbaya sana. Wewe ni mwanamke mshenzi ambaye utawaniki wewe ufai kuwa katika huo ulimwengu. Punguza ushirikina usiokuwa na msingi. Na chochote kikimkuta mke wangu, ujue wewe unacho. Asante sana. Lakini mimi najua mambo yote ninayofanya ni kwa ajili ya watoto wako tu. Tangu uliponua hii nyumba, haikuwahi kuwa na furaha. Watoto wangu wanapata ndoto mbaya usiku. Na sijai kuweka zindiko lolote ile. Chochote unachokiona mimi nakifanya ni kwa ajili ya watoto tu wapate kuishi salama, sio kwa ajili yako wewe. Wala sio kwa ajili ya kumdhuru kidawa maskini ya Mungu. Zindiko nini? Unajua nini maana mazindiko wewe? Eh? Nakwambia kitu kimoja sawa. Haya mapishi ambayo unayapika leo yatakuja kukuumiza kesho. Nakwambia ukweli. Ufanani? Wewe ni mwanamke mzuri sana, ufanani na ushirikina. Mawazo yangu yote nikasema Chimame mbadilika sasa. Amejua nini ambacho anakifanya. Kumbe maisha yako ni laana. Ushenzi mtupu ambao umekaa katika akili yako. Chimame, katika maisha yangu yote sijawahi kutawaliwa na ushirikina. Tafadhali, achana na maisha ya mke wangu. Achana na kidawa tafadhali. Hapana Nyani, kwa sababu nakupenda. Siwezi kufanya kitu kibaya chochote. Siwezi. Ndio mapenzi ya ukweli. Mapenzi ya kweli huwa yanazimishwa. Upendo ulishushwa na Mungu. Wanadamu tumepokea. Na hata nafasi mimi nilikupa wewe katika maisha yangu, ulikuwa ni sehemu ya moyo wangu. Chimame, ushenzi, uasherati na ushirikina ambao umeupenda kuweka mbele yako ndio umefanya na wewe upo katika maisha yangu. Tafadhali, achana na maisha ya mwanangu. Tafadhali.
Achana maisha ya mke wangu kidawa. Tuheshimiane. Achana mimi. Siwezi kuachana na wewe. Nini? Siwezi. Na hapa huendi popote. Niache. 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 Chimami ndugu yangu, leo tu lile kafara tulilofanya, yani lile kafara si la kitoto, lile kafara kubwa, tena kubwa kuliko makafara yote ambayo tumefanya. Na lile kafara, kila kitu chako ulichokuwa unakitaka ndio kinakuwa tayari. Wewe tu ujiandae, uondoke dada kama nilivyokuambia, mzima mzima uende zako kule kwa bwana Nyande. Sawa? Maana sijui kama hili kikafara tulichokifanya leo kinaweza ikafua dafu. Alafu wewe kwa nini upendi kuniamini mimi au kwa nini upendi kuiamini timu yetu? Kwa sababu kila tunachokifanya kama ajipa kama hivi. Kila tunachokioga kama vile tunajisiriba matope, yani siamini hata kidogo. Hichi tulichokifanya leo. Kweli ataondoka ule mwenda azimu ule kidaa ataondoka mwenye ndani atanichia nyumba. Kumbe wewe akili yako haina akili. Alafu kila tunachokifanya siku zote unataka kirudi nyuma kwa ajili ya ubongo wako, ulokopo wa ubongo baada ya kukaa kati umekuja kukaa kwenye kisogo. Wewe ni mara ngapi tumefanya dawa na kidawa mpaka mwenye kaondoka kama jina lake la dawa. Wewe atakupata taarifa kama kidawa kaondoka. Kaondoka kwa nini? Si kwa sababu ya dawa tunazozifanya. Bado uziamini dawa zetu. Na pia mizimu uiamini. Yaani mimi ulina kusema kweli na kushukuru ndugu yangu, lakini yule mwanamke mimi simtaki mule ndani. Yaani natamani ageuke sisimizi, sijui nyumbu ageuke mnyama gani. Yaani hata paka ageuke. Yaani asionekane kabisa. Ageuke sisimizi, ageuke dubu, ageuke sijui chui, hata kama kigeuka mtaa Kongo, pia simtaki. Mimi ninachotaka mimi atoke mule ndani moja kwa moja. Ukakae ndugu yangu ujitawale. Sasa sikiliza. Wateja wananisubiri. Muda. Naenda zangu kutafuta. Mambo ya mankuli, mipanya yako ndani huko imekaa inasubiri kula nilete mie. Huyo midevu wako ninavomtengeneza. Alafu ole wake aje azingue. He. Na ulishakatazo kuvita vipanya kwa sababu. Bwana usinishughulishe vipanya vipanya. Ugumba unauma bara. Nipe na mimi kijacho mpate furaha. Na isikupatwa na ukicha. Wenzangu wanafurahi. Habari yako kipenzi changu. Habari yangu nakusoma. Ah jamani, kwanza unaelekea wapi sasa hivi na ile jua kali? Sikia Jovi, leo sina mudi yoyote wa kuongea mtu yoyote. Hauna mudi kivipi jamani? Mimi nataka nijue hali ya mwanangu. Wewe una mtoto wewe kwangu? Sasa sisi hapa si mtoto wangu jamani. Una hakika mtoto wako huyu? Sikia Jovi nikwambie. Ukitaka zipokushane zote ziishe, hadi unilete simu yangu. Na hata sio simu, ongeze na vile hela vya kukutafutia jasho. Pili, nisikize nikwambie. Upendo wangu kwako ni mkubwa sana. Hebu achana mambo ya simu wala mambo ya hela. Naomba unijali kwanza mimi mimi. Sawa? Nikujali ili weje. Unajua katika maisha yangu hamna mtu anayemchukia kama wewe. Sikupendi Jovi. Na hizo hali zako za uongo. Naomba tu niache niondoke. Bwana anipotezea muda wangu, naomba uniache. Nisikize basi. Bwana niache. Kijacho. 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 Najiuliza maswali mengi. Ehe. Ah, nimeshafika sasa. Hapo kwenye hilo huo ulosema. Aha. Umekwisha kidawa. Thank you.
mjini kinyoleo. Mwenye kinyoleo chako hapa mjini. Leo tumekuita hapa kwa sababu binti yangu anateseka sana. Tumekuja na nywele za huyo binti ambaye anayemtesa binti yangu. Leo ndio tutajulikana mbivu na mbichi. Leo ndio leo asemaye kesho mwongo. Ewe jini kinyoleo. Ndala mundu kinyoleo. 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 Leo ndo leo. Leo ndo leo. Zimefika hapa leo ndo siku ya mwisho. Ya leo matatizo yako yote mjuku wangu leo yatakwisha. Mradi ushaleta hizi. Hichi kinyweleo hichi. Basi leo hapa itajulikana mbivu na mbichi. Ewe jini kinyweleo wewe. Ewe jini kinyweleo. Ndala mundu kinyweleo. Ewe jini kinyweleo. Ewe jini kinyweleo. Ndala mundu kinyweleo. Jini kinyweleo. Ndala mundu kinyweleo. Ewe jini kinyweleo. Ndala mundu kinyweleo. Bibi, ndiyo simbiku wangu. Ndiyo hizo nywele za kidawa bibi. Kwa nini umenidanganya? Hapana bibi. Hizi nywele sizo hizi. Susa amenyacha peke yangu mimi. Nitoka kule. Unesugua. Hapa tena nimekuja kusugua. Tulia. Nimekuingia tena katika mtego yangu. Wewe leo atoki hapo. Nisamee babangu. Niko napita tu. Wewe unapita kule juu ni dawalala. Dawalala iko huku chini. Nimepita hapo ya chini. Ndio dawalala iko. Ah kule juu nikuta napita gari. Baba, nisamee mwanangu. Eh, tuache wewe kusugua. Waje atanisa wewe leo. Masai, ushafika asubuhi na makelele jamani. Toka kwasa, imekamata mtu hapa. Same mwanangu. Ngoje angalia. Ye, yo hapo. Ye. Mmeta nini tena huko? Ndio leka. Mmeleta makati mimi nimekuja nimefunga dawa. Leo ndio nimekuja nakamata. Aya aya basi. Mwache aende. Aende tena. Waje kwenda. Sikilia nakamata. Ene wakilia. Wewe leo tena. Ene kuja kwa sio hiyo tubu yako hiyo. Eh. Kwani nini? Wewe ni kigagula eh? Dadula hiyo tu. Aha. Eh. Kumbe nyinyi ndio mnakuja kwenye majumba ya watu. Nini na kidogo nini? Sasa. Kila siku shida huko ndani. Mara tumbo, mara hiki, mara hiki. Kumbe nyinyi wapuuzi. Si ndio? Wewe si ndio? Eh, wacha. Kwa nini? Wacha pesa fanye kitu. Napiga. Wacha. Haiki hapana. Haya sawa. Ongelea huku tena sasa hapo nenda. Unatakiwa kuachwa na watu kama wao kuacha babu. Watu kama hao wanakuja kutokea tuko yetu. Ndio. Ndio. Eh, basi sasa.
Jamani mwacheni aende. Ya basi, mbona ni kweli? Jamani mwacheni. Au bado? Bado. Au nakuta kingine? Eh? Nakuta kingine? Kingine. Pega, pega. Elega. Ndio. Hebu belege mwado. Wewe nasungumusa kitu ambacho hiko. Bado utashemeje nyande? Utashemeje nyande bado. Iko. Nyande. Wewe wewe quick. Usirudi tena. Asalubia tena. Ukenirudia tena nikuja hapa. Nasemaje? Ukenirudia tena. Namaliza. Sasa nasafirisha wewe na ndondoka. Sawa? Kijacho, kijacho, najiuliza maswali mengi, kikifika ni vipi takipokea, kwa magumu nayopitia, sijui nitafurahia, au ndo nitajuga sukari, ni tamu tamu tamu, penzi fulu jipi, oh my baby, sikia sweetie, kukuwacha siwezi. Mini wako, asubuhi mchana na jioni, changu chako, chakonekana chakilo cha moyoni. Oh Mungu yupo, tusani kwa sana tufike peponi, maombi yako, na enjoy nikiwa kazini. Au mimi nakosea kutoa matumizi kwa pili. Wewe, huduma gani unazoitoa? Huduma gani unazotoa? Wewe unatoa huduma au unapoteza muda wako? Tena weka akili wewe. Wewe ndio unasababisha pili anakuwa na mambo kama yale pale. Wewe, emfanya kama una rewind. Nenda alafu uje tena kwa adabu. Maana umefika unatubwatukia tu hapa. Shemeji, mimi nimechanganyikiwa tu. Mbona mapema kuniita shemeji wewe kaka? Jovi niondoka. Jovi niondoka. Sawa. Ondoka nitakukita na umbefu. Toka. Kwa usafi mimi naona. Suluhisho. Mauza uza kila siku vituko. Mama kuna najua kesho saa. Nasubiri itimisho. Na kijacho kwenye ndoa yangu. Sijui nimemkosea wapi Mola wangu na amenisusa ameniacha peke yangu mie. Oh kumba na umabara nipe na mimi kijacho mpate furaha na isikupatwa na ukicha zangu na furahi ni kila siku majera kijacho. Kijacho, kijacho. Wewe Masai. Masai. Ge. Basi yangu, ge. Nasemaje? Fanya nini mpaka size? Ge. Kwende kuja mimi kulinda wewe. Unalinda kitu gani? Unalinda kuna madini huko, mgodini hapa. Eh? Au hapa benki? Sio benki. Nikuja kulinda wewe. Basi yangu nini? Toa kule nikuja kulinda wewe hapo. Masai. Eh. Wewe cha kufanya hapo babangu? Chukua kilicho chako uondoke. Tena sikiza nikwambie. Huyo bwana huyo nenda kamwambie kabisa. Maana na miwivu yake anajua umundani sisi tunaingiza wanaume. Hakuna cha mwanaume, hakuna kibenteni, hakuna chochote. Sisi tuko salama salmini. Che. Che. Wewe mwende ni kwa ile. Nasikumbusa basi nasema nije kulinda wewe hapa. Che. Wewe niambia mimi nije kulinda wewe. Alafu nimesungumusa kwa kitu hapa haiko hapo. Unanipanikia? Wewe unanipayukia? Eh? Unanipanisha sauti mimi wewe? Ai. Sio nipasia sauti. Kwa sababu mara ya kwanza mtu anekuja na nikisikia kule nikamata. Lani nikuja na mtu mwingine nikamata. Nasema nasungumusa kwa hapa. Mimi basi ndio nitumwa ije ikae hapa. Ndoka. Mbona unashusha tempa? Ndoka. Nimekwambia na muondoke Masai. Ndoka wapi makati mimi nikuja kulinda wewe? Sasa mtu nimetumwa. Unamlinda nani? Wewe hapo ndio unalinda. Eh? Kwenye mkataba wako umeandikiwa kulinda mtu, kulinda nyumba. Utakabwa ndio kitu gani sasa sungumusa? Ni mwenda wazimu. Wewe mwenda kwanza dakidawa. Nikuongezee kitu hapo. Huyu bila shaka na wasiwasi atakuwa mchawi. Mwenzake wanashirikiana. Yes, yeye atakuwa mchongo.
Huenda kile kibibi kile akawa mwenzio anashirikiana wote. Juu atakuwa mama yake mzazi. Wamekula mchongo. Nasungumza na bosi yangu ende su. Wewe kaunde kwani? Mimi sina cha kuzungumza na wewe. Naomba tu aondoke oda kidawa shika hizi hapo. Naomba aondoke. Naenda kumwambia bosi yangu. Nenda kumwambia. Basi huyo mpumbavu mwenzio, mimi usinilinde mimi. Natoka ndisa. Mpumbavu ndani sasa. Uone semaje. Na utaka lakini ndekwenda kumwambia bosi yangu. Kwa hapo wewe. Chukua simu yako. Aondoke. Wewe nakuja. Kumtapisha mtu chakula basi. Umesubiria nimeshiba ndio tusukane. Haya wewe mwendazimu, mwendazimu mwenzi wako yuko wapi? Mshenzi mwenzio yuko wapi? Namtaka mjinga mwenzio hapa. Tena nataka hela yangu. Chimami, mbona sikuelewi? Utanielewa tu. Nataka hela yangu. Hela ipi sasa jamani? Afu wewe ndio umemfundisha ushenzi wewe bila shaka. Kwa sababu wewe mtoto ana tabia nzuri, ni mtoto ni mpole. Yaani wewe ndio utakao umempa vitu feki. Nataka mzigo original kaniletea mzigo feki. Mjinga wewe. Mzigo gani? Unajifanya ujui eti mzigo ngoe. Wewe yani huyo mtu mwingine kabisa Sasha. Nataka hela yangu. Chimami, sikuelewi hela gani? Yaani wewe dada wewe. Yaani mimi ni mshenzi alafu ni mtu mbaya kuliko unavyofikiria. Wekee bwana. Yeye sasa sikuongelee kwa kule. Alafu wewe usinichukulie poa. Mimi ni mtu mbaya sana kuliko unavyonifikiria. Nataka hela yangu. Mimi pesa yangu unaniangalia nini mimi? Chimami, sikia nikwambie. Mimi za bale zako unaweza leo sikuelewa, yaani sikuelewa kitu chochote. Kwa sababu mlivyokabidhiana hizo hela na michongo yenu mimi sikuwepo. Nilikuja nje pale nikawakuta ukaninyari. Na huyo ambaye mimi ni mdogo wangu nikamuuliza na akanijibu upumbavu vile vile. Sasa unakuja nalalamika mzigo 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 upi? Ulinipa mimi? Wewe msichana. Wewe msichana usojielewa wewe. Wewe msichana wewe. Alafu ukome kunionyesha vidole mbwa wewe. Shenzi wewe. Simami. Simami na kwa mandoka. Nataka hela yangu. Ndio hapa nitaondoka. Naomba ondoka. Nataka hela yangu. Akumbe unajua vizuri eh? Haunijui. Sasa ngoja nikuonyeshe upande wangu wa pili. Mbasana. Tuwe nakomba ondoka nyumbani kwangu. Nakomba ondoka. Hata tabiani tena hapa jamani. Nikupia ondoka. Hata ondoka fanya. Ondoka. Unajua ondoka fanya ondoka. Kijacho. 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 Unajua mimi ni dada yako. Kwa kuna maswali yangu nataka nikuulize. Hebu tupo ufasaha. Unijibu kwa ufasaha. Shimami mwanisha gani? Mimi sasa swali gani? Hilo tu. Sasa sio na pressure. Ngoja nikwambie. Usiniangalie bwana. Wewe unataka kuongea nini wewe? Eh? Wewe Sasha. Hebu mwache aelezee. Wewe ulimuona yule mpumbavu alivyokuja pale. Kwa nataka aelezee ili tujue tunamrudia vipi. Mimi nataka tu nimuulize vizuri anataka kuongea nini? Si nataka kuhadisia. Uongee vizuri kabisa unyoshe maelezo.
Kwa si ndo niache, kwa si naongea mwenyewe au? Mwache bwana usi. Chelsea. Chimami alinifuata. Alinifuata akaniambia pili na kazi yangu moja atakunifanyia. Nitakupa laki moja. Kama unavyojua mdogo wako anapopenda hela. Nikambaria. Kazi yenyewe aliniambia nimpe kwenye. Sasa ndio uongee vizuri sasa. Unasikia eh? Basi ndio niache niongee. Niache niseme. Sema mdogo wangu. Ongea vizuri sasa. Ongea vizuri kabisa unyoshe maelezo. Mpelekee nini? Embo acheni basi ujinga. Sasha. Sema basi na wewe. Yule pale. Nyinyi ndio mtakaojua mtampa adhabu gani huyo mtoto. Mtoto aliyetaka kuwachezea akili. Mtoto aliyetaka kunipa fedhea mbele ya bibi yangu. Hebu acha basi masiala. Umpelekee nini? Kasema hivi. Nimpeleke. Mtoto mdogo awazi yake nini? Naombeni mumpe tiba mujarabu. Mshenzi, binti mpumbavu. Akili yake mpesa. Sisi tukamruhusu huyo akatoka nje. Sisi tukamruhusu kabisa. Kwa kidamu unanichukuliaje kwa mfano? Asa mimi nimefanya nini? Unanichukuliaje kwa mfano? Mbona unachanganya akili yangu mwanamke? Unajua kabisa hali yako uliokuwa nayo hivi, afu unakunywa pombe kali. Mnakaa mnavuta masigara. Kidawa, jana usiku uliniambia nikupitie. Nakuja hapa nagonga mlango, nafungua mlango na mbona hutaki kutoka? Eti una mudi ya kuzungumza na mimi? Serious wako kunifanyia mambo kama haya mimi? Hapo po. Hizo sigara umenikuta mimi navuta au yule mwenye stare zake ndio umemkuta anavuta? Sasa moshi unaanguza. Si unakuifect nawe pia mnavuta wote pale. Nayo. Nyande, kumbuka mimi naishi maisha ya uswahilini. Yaani pale unapotuona hatuna kikombe kabisa, vile vichupa ndio tunatia maji, tunakaa tunakunywa. Muda wote tunakaa ukiwa. Kwa hiyo tunaweka maji pale, tunakaa nayo karibu tunakunywa, wewe unasema pombe. Yaani vivi smart jini mnakunywa pale unaniambia maji yale. Kijacho. Kijacho, kijacho. Bibi, mimi naona sielewi bibi yangu. Mimi naona nishachoka. Kama dawa na kunywa, masharti nimefuatisha. Lakini naona mambo yangu yanazidi kuharibika bibi yangu. Nikifanya hili aliwe, nikifanya lile aliwe. Sikiza nikwambie ndugu wangu. Tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu. Lakini kwa kina Nyande kuna mzimu mkubwa sana ndio unaulinda familia yao. Sisi hata kama tukifanyaje ule mzimu hatuwezi. Fanyaje mimi bibi? Nitafanya nini bibi? Hata watoto wenyewe siku hizi hawahudumii kabisa.
Nalea watoto peke yangu anisikilize kwa chochote. Nimemtibua vile. Watoto? Ona watoto? Namaanisha nini? Kwani unajua kama mimi na watoto na Nyande? Nyande. Chupa kabisa nyeupe, unaona kabisa vitu vyeupe vile wanatuambia pombe. Yaani mimi sijui nina mkosi gani jamani. Mimi nimekaa zangu tu pale na kunywa maji, unakuja unaniambia na kunywa pombe. Yaani ukishakuja gawe tu mimi nakosa raha kabisa. Kuu unahisi mimi simjali huyo mtoto? Si ndo maana yake? Hamna, hamna. Mimi mwanangu mwenyewe nimnyweshe pombe nimvutishe msigara kweli. Kwanza mimi sijui hospitali wanavyoelezea. Unampenda ila sasa unajua mazingira mke wangu huko na basi usilie. Mazingira uko nayo hapa mimi ndo sijaelewa kabisa. Ila nisamee mke wangu, sawa? Nisamee. Mimi tu sijapendezwa na hii hali ambayo imejitokeza, lakini I'm sorry. Ila pia unapaswa kuwa makini sana mke wangu. Makini. Sasa vipi kuhusiana na swala kwenda nyumbani? Nitakuja najifikiria kwanza. Usiende pale kwenye masigara. Mimi nenda zangu kulala sasa, hizi nimechoka. Haya, kuwa makini. Yaani wanaume wangekuwa wanabadilishwa, mimi ningebadilishana na mtu yule mwanaume. Sio mimi nashoboka na mali zake. Wanaongea kweli? Kama ingekuwa tu anabadilishana na huyo, ungebadilisha? Nipambanie mimi basi mdogo wako, nikae pale, niingie pale White House, we ubaki hapa na pili wako. Nishaanza kukupanda sasa, unaongea vitu ambavyo havieleweki. Kichupa kimoja tu hicho uko tila lila unaongea upuuzi. Ungepewa haya mawili yote. Tada kila. Ora nijua kabisa mimi kile kiarufu na kitaka sana. Oh, kisharusu mimi nikiingia pale White House. Safari sana ile harufu, maana sikuipataga ile original. Hebu kwenda huko. Maliza kunywa hapo ukalale kule ndani. Maana una sisi naongea na mtu ambaye haeleweki. Ya kidawa na kidawa. Ni blasi mimi niende nikapate ile harufu. Maana kile kiafu sijawahi kupata original harufu. Napataga kila siku za mashakashaka. Chaka nipate original harufu. Emi usinichoshe mimi. Sinichoshe kabisa, niache hapa na mastresi yangu. Wewe umezaa watoto na Nyande? Nakuuliza. Watoto wale sio wa Nyande. Watoto wale wa mzimu. Na siku yoyote baba yao anakuja kuja kuwachukua. Waona watoto? Wewe bibi unasemaje? Ni kweli kabisa. Watoto wako ni watoto wa mizimu. Unakumbuka kipindi chote ambacho ulikuwa unapata tabu? Kila unalofanya haliwi. Tukaje hapa kwa bibi kumuomba. Sasa ili msamaha wako utimie na mambo yako yaende, ni lazima mizimu ije kuchukua watoto wao. Na we mambo yako yataenda vizuri. Lakini pia uliikosea mizimu kwa mambo uliokuwa unayafanya. Ulikiuka kabisa mila na desturi. Sasa mizimu akiweka haitaki hayo mambo. Hata ukilia, watizame watoto walivyokuwa na miujiza. Watizame watoto walivyokuwa na mambo ya kufanya ambayo wewe hujawahi kuyaona. Wako. Hao ndio mizimu. Mizimu huwa haitaki uchafu. Kwa nini lakini mimi? Hapa aina kwa nini? Nimejitahidi. Lakini ndio hivyo ninavyokuambia. Watoto wa mizimu. Hicho vitaje kula mimi sielewi. Hem ni kuweke nayo uangalie.
Weka na bamia basi. Hebu uko shika huko. Kina bamia, kina bamia. Afu ile kanikela, asinge kwa maana na bwana yake asubuhi. Sasa hivi tunapikia zetu mkaa. Ona sasa tunapata shida na mikuni. Tunalia michozi na mikuni. Bila acha kushoga. Kanike. Funika basi. Babu sikolo. Ya shoga yangu leo umekaa hapo jikoni. Uyu nyakomi uyu. Wendesi mpaka huku. Nimekuja kukuangalia wewe. Unaendeleaje na kliniki ujaja? Naendelea vizuri kama unavyoniona. Na kliniki sijisiki kuja. Una lingine? Kwanza wewe nesi, mimi nina maswali yangu kama sio moja mawili. Wewe huduma yako inakuruhusu kutoka katika ofisi yako kumfuata mtu mpaka majumbani kwake? Eh? Shoga yangu VIP, hospitali ya VIP hiyo. Kazi unayo shoga yangu. Sasa nisikilize kwa makini. Nenda kwa mbele na huyo bwana yako huyo. Mimi sitaki kufuatiliwa. Kama unataka kunifuatilia, funga hiyo GPS, unajua naendeleaje, nafanyaje, niko wapi? Usipate kazi. Upo? Tena alafu, siku nyingine ukitia mguu wako hapa, nitakachokufanya utasimlia. Alafu hapo hapo. Hiyo hela ulolipwa hiyo, tunakuomba tupe sisi. Tupe sisi, atupe sisi ili akate huo mguu. Asiwe anakuja hapa mara kwa mara. Kwanza hebu niulize, anakutana kila siku au leo tu? Bwana we, mwache aende zake. Mimi leo siko sawa kabisa, niko obvious. Kijacho, kijacho, kijacho. Najiuliza maswali mengi. Dada. Hii unajua kama zako tunafanyia baby shower. Yaani wewe mitandao inakuharibu wewe. Sina jamii mtoto wa mjini. Hapo kwanza tu una kiswaswadu. Ushajua maana ya baby shower. Ukipata hilo tambo. Ushaona ndani na Paula wamekuchanganya wenye hao una baba wa kufanyana baby shower ndugu yangu. Magwaya. Ah, kama utanifanyia. Masiala. Ndiyo Magwaya. Masaizi. Ah, pili huyo. Ah, kipenzi wangu pili mambo. Shikamoo. Kipenzi wangu pili. Ndio kwa kuona hasira. Nimekuletea kitu ambacho wewe unakipenda sana kwenye maisha yako. Mata basi mata. Mata basi, jamani. Oh, mwana nina ziki sana ya simu. Sana mimi nikuletea kama zawadi. Shika. Shika na kaka yako. Mwana pia mimi nampenda sana. Naomba tu nisaidie kuniomba msamaha. Yaani wewe atakujiongeza au hujiongeza. Muonekano huna baba. Hela una ndo kama hivyo umeenda kununua simu used, sijui umekuwa kwa wapi, ungekuja artist hata na boxi lake angeshtuka. Unatoa simu mfukoni? Hata mimi ningekataa msamu. Shemeji, mimi nikuombe tu nipo chini ya miguu yako. Naomba unisaidie kuniombea msamaha. Pili, mwanamke ninayempenda sana. Alafu kingine, mimi na kizazi chako pia nimekuletea hapa. Kamata ya. Mimi sidanganyiki na hizo hela. Alafu unajua mimi sio maisha yangu naigiza tu. Kama hela mimi ninazo. Fanya nauli. Sawa shemeji, ila naomba tu nisaidie kuniombea msamaha. Tajaribu. Wewe nenda nitajaribu. Tajaribu. Basi jitahidi na kuamini basi utanifanyia. Ah, ukiongea sana ndo unaharibu. Wewe nenda nitajaribu. Ah, poa basi. Basi kaletewa simu. Samsung shoga yangu. Kaikata. Kweli. Ila daki dawa ni kuambie wanaume wa baa. Anajua kupasuka. Haya, umefuata nini hapa? Dawa.
Amenifuata mimi, baby wake, nyango mkali ya ini ya habibi mtu wana mtanja kufahamu. Jamani James. Wewe. Kama nilivyokuambia mdogo wangu, kuhusu lile dili. Sasa, nataka uniletee kinywele cha kidawa kidogo. Kidogo sana. Nywele. Sasa unashtuka nini hapo? Siziwezi hizo kazi. Kuna shilingi 100,000, shilingi 100,000 kwa unywele kidogo tu kinywele cha kidawa. Tena sio 100,000 tu. Nitakufanyia baby shower. Wewe ni mama kweli? Sio hapo hapo. Sawa. Chana na mimi. Baya gani James? Nakupenda mwenzi, hebu niangalie. Kama kitumbo hiki hapa. Kijacho huyo hapa anakuja, utakuwa na mtoto. Wewe upe huyo hapa ni nao jamani, eh? Nyuma kidogo mashallah. Wewe unaonaje? Sikia. Uwe mwanzo na mwisho wa mimi kunizoea. Sawa. Sihitaji habari zako. Na sio kila nikija hapa unanikimbilia. Achana na mimi wewe. Embu uko na wewe usipigie kelele sisi hapa. Nikwambie wewe. Nishakwambia usinifuatilie na wala usinifuatifate. Bosi wako hayuko hapa. Kwa hiyo sitaki unakuja hapa. Sawa shemeji, lakini ungenisikiliza. We, sina cha kukusikiliza mimi. Kwani James? Sikubali tu kuwa na mimi ili pia upate uhuru wa kuja vizuri hapa, upokelewe vizuri. Unaona hivi kila siku ukija kupokelewa vibana dakidawa, eh? Ukinikubali mimi itakuwa ni rahisi pia hata ya mazungumzo kati yako wewe na dakidawa. Achana na mimi wewe, kutake nani? Sina muda huo. Basi James, mfate koko. Ah, we staki bwana. Kweli kabisa, kwa nini kudanganye? Basi hiyo kazi naifanya. Ndio maana nakupenda. Na maana kwambia mtani hapa nakupenda peke yako. Ila, unako ndanganye. Kwa nini kudanganye? Naanzaje kwanza, mkono kwa mkono? Kama tulivyoongea mpenzi. Sawa. Eh? Kilikuwa kinaendelea nini hapa? Kwani vipi wewe kuingilia kwa maisha ya watu? Pili. Kumbuka unaongea na nani hapa? Mimi ni nani? Mimi ni dada yako. Lolote litakalo kukuta lipo chini yangu. Sio, nielewa? Kulikuwa kuna daraja biashara gani hapa ndo unachotaka kujua mimi? Haikuhusu. Okay. Sawa, hainihusu, nimekubali. Ila ninachotaka kukusihi na kukukanya. Achana kuungana kwa biashara yoyote na yule mpumbavu. Si mtu mzuri. Umenielewa? Sasa sio yote kesho. Kwa hiyo hii ndio unajua kama yule sio mtu mzuri. Pindi kile kupa kula hela zao 50,000 laki kwa kuja ningishia. Fini, hata 50 kwa unipe. Afu ni sio tazama. Pili. Naudia tena pili. Nilikuwa bado sijangatwa na nyoka. Nyoka amekwisha nigonga tayari. Ninavyomuona sasa hivi naona kama jani. Akinigusa tu. Ndio maana kukanya. Si mtu mzuri. Kwa nini wewe pili? Usimpigie kelele. Najua yote ni wivu. Unajua kwa sababu wakati wangu na mimi kujidai kupata hela. Niache dada. Nijidai na mimi ni ile hela. Kijacho, kijacho, kijacho. Kijacho, kijacho, kijacho. Nishai kuwa nesi. Afu anakuja nesi eti, oh, wendi kliniki, wendi kliniki. Hapa tarehe mwezi wa 3, 4, 5. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Nakupenda sana. Yaani mpaka najiuliza ni kwa nini nilichelewa kukupata. Na alafu ni kuahidi kitu kimoja. Mimi niko tayari kukulea wewe na kijacho tumboni. Kweli. Hey.
iweje mtoto mdogo awe viatu vingi. Naombeni mumpe tiba mujarabu, mshenzi, binti mpumbavu. Akili yake mkaisa. Sisi tukamruhusu huyo akatoka nje. Sisi tukamruhusu kabisa. Amazo e baixo, hapa mimi unajua nilikwambia mwanzo utoe hiyo mimba yangu sitaki ubebe mimba mwanamke wewe jambazi ukabaki nayo sasa leo nimefuata mimba yangu nachukua kwa mwenyewe sitaki ubaki nayo wewe kaya kwako ikiwa na sababu zangu tuondoka na njia hii sasa siondoki tukiwa tunaondoka naondoka tu hapa kwa wili unyambi madam let me introduce myself I'm Lipe Mwamba Lipe Lipe tena hivi anachokuambia unamuelewa au dharau? Namsikia vizuri. Lakini mwanamke huyu wale huyu ni fisadi. Alifisadi moyo wangu. Akaondoka nao. Sasa namsikia vizuri lakini leo na kisha nimeondoka na huyu mtoto wangu. Sitaki abaki naye mimi huyu. Uondoke nacho, nataka ukapike supu. Umeambia inatoa hangover hii. No. Ila, unataka nini? Nataka mtoto wangu. Sikia. Wewe nenda. Siku nyingine ukiwa na kizako timamu za kumonea mtu huruma urudi. Unaona kama siko sawa?
Mimi niko fiti, fiti kalikiti. Mimi hayo hayo ni usu. Haya ni usu kabisa. Okay. Cha kufanya wewe nenda. Asali yubo tu, madam. Na hapa siondoki. Hafe kipa, hafe beki mpaka gori ringie. Mindo ripe, ripe tina. Mpaka? Hafe kipa, hafe beki. Nogori ripite. Aha. Na kuitia kenta ya kubebea mzigo wako. Oh, thank you. Eh, mjumbe. Polisi jamii uko nao hapo? Basi njoo nao maana kuna mtu anatusumbua hapa. Shemeji. Polisi wale tena. Mimi sio adui. I'm not a jambazi. Piteni mlango wa huku nyuma huku. Hukupita. Tulia wewe. Mimi sio mgonjwa. I'm not a adui. I'm not a jambazi. Don't worry. Kumbe akili unazo eh. Nyamaza. Kijacho, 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 najiuliza maswali mengi, kikifika ni vipi takipokea, kwa magumu nayopitia, sijui nitafurahia, au ndo ni... We mama, we si ndio wakamata wewe siku na masai wewe pale nyumbani kwetu, au sio wewe? Mbona nifuatilia kijana? Kwani nimekosea nini wewe? Nifuatilia vipi kwani eh? Ah ah. Hukunijibu swali langu. Wewe si ndio yule kigagu yule uliokamatwa na Masai ile siku pale nyumbani kwetu? Ni wewe sio wewe. Mimi nilikuwa napita tena njia zangu. Nilikuwa sina shida yote na katika lile bandarelo. Oh, ulikuwa unapita. Pale ulikuwa unapita njia. Si ndio eh? Ile ni njia ile. Pale nyumbani kwetu sisi ile ni njia. Kweli naona ulikuwa unapita njia. Ila kilicho nifanya hadi nikusimamishe hapa na mashaka na wewe mwanamke mpumbavu ndio uliosababisha ukichekwa mdogo wangu wako. Mimi nisimjui huyo binti unamzungumzia jamani eh. Endelea kujitoa kilivo hivyo, endelea hivyo, ila likija likamkuta baya zaidi yule akafali, utamla nyama. Yes. Letua sasa hivi. Letua. Sasha. Letua sasa hivi. Sasa hivi. Ulimwacha vipi? Pili mko yuko kwenye medizi. Wewe chukua viatu. Na wacha faa kuje ndaka pili. Twende, twende Masai. Hey,
Kwa sababu yenyewe nilikuwa naingilia hapa kwa miguu yake. Nilikuwa natoka hapa. Ana hii. Awa yeyo, awala yeye na hiki ni kila kitu. Ana hii. Ana natoka. Je. Natoka. Hello. Wacha pesa. Tulia pesa. Ok sa, najua bibi. Angalia fisuli, angalia. Mimi nani? Kwani hapa nipo? Pesa, sugumusa, mimi nani? Kwa hata mimi unifahamu. Jovin. Mimi je. Masai yule mlinzi. Je. Nimefanya ya. Daki dawa. Da Sasha. Kwa jamani. Ah, mdogo wangu. Pia. Twende nyumbani tena sasa. Twende tena ukaoge. Maana tunavunuka nakwambia jamani pako. Kijacho, kijacho. Najiuliza maswali mengi. Kikifika ni vipi takipokea? Kwa magumu nayopitia. Odi. Sijui nitafurahia. Ndo nitajutia. Kijacho natamani. Kida. Ya umeona watoto wangu. Kida namba. Kama uliona watoto wangu Kida. Namba usidie. Nisamehe mwanamke mwenzio vote nilivyofanya Kidawa, naomba mifike chini Kidawa, niko chini ya miguu yako Kidawa nangu, Kidawa nangu, sioni, sioni Kidawa, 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 Kidawa. Kidawa, usifanye hivyo, kidawa, sio mtu mbaya. Babia kitu moja. Akikwea nifugwa huyu. Nikubwa hapa kama mtoto ni kwae. Kaa. Nikubwa dawa. Kwa sababu hata ukipata gari, wewe hapana suka wewe. Kweli? Je, ndio hiyo. Ndio hiyo dawa. Kwaje? Ina isubiri Masai. Mara jeshi. Ila nikushukuru Masai. Eh. Kwa kumrudisha kwenye uzima wake. Eh, na suka na rafiki yangu. Sana. Kana gwe rafiki yangu. Na mke mwingine nampenda zaidi ya upi. Sawa sawa. Aje. Aje. Injike. Yakini ninaroma bwana ndai ngili ngila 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 wallahi. Hai, je mde kubusa mimi mama yeye inaacha kwa nini huko? Kweli eh? Eh. Aje. Ye wajadi yote tunatikia. Safi sana.
Sasa ndugu yangu nilipokuambia ndo hapa. Hapa na yeye ndo polisi jamii nimekutegemea mimi nimekujua. Hapa nimetimuliwa hapa nina mtoto wangu. Kwa kumbe hapo kwa nasumbua sumbua kumbe ndo mara mwanzio ndo huyo. Huyo kwa nani? Mbona simuelewi? Mimi ndo Magwaya. Mimi kajua Magwaya na gari kumbe mtu mwenyewe hivi. Kwa nini umemsahau sinichi malaya huyo? Eh. Ndio kali kali mjamba. Kwa sababu anifuata mimba yako mimi ndo mwenye mimba si ndio huyo. Ukome kunifuata. Mbona umesikia? Babu subiri. Wewe siongee na wewe. Umesikia mpumbavu wewe bwege mmoja. Wewe ni nani? Siongee na wewe mimi ndo Magwaya. Wewe acha kwanza tie bwege mnataka kukana. Kumbe wewe ndo Magwaya unaendelea kwa mapenzi yako, ndio? Siongee na wewe, umesikia wewe mbwa? Shemeji. Eh, huyo Magwaya. Huyo ndio aliyepiga simu kwa polisi jamii. Sasa naomba malizana naye. Mbona unta shemeji sana? Shemu za saizi. Sina hata shida salamu yako. Kwa dadangu anahangaika huko, wewe uko busy unagombania na mimba hii. Tule Sasha huyo kiba chumbo. Tena wewe, nyamaza kimya. Mchukue mpumbavu mwenzio muondoke. Magwaya maliza kazi. Niko hapa. Haya. Nifanye anachokwambia mwenzio. Hamna shemeji yangu. Masai. Unaniambia. Ah, toka na zigani. Ondoka huko. Pia hiyo kitu yako hapo. Wewe sikiliza babu. Wewe sikiliza. Wewe fanya sikiliza hapo umesikia. Atapasua hiyo kitu yako. Mimi serikali, umesikia? Serikali? Wewe kama serikali unafanyaje? Wewe mlinzi mmoja tu. Kama serikali unafanyaje? Mimi nalipwa na serikali. Babu, sababu jamani, unahitaji makelele nyumbani kwangu, naomba muondoke. Niondoka kwaje kwase, niondoka. Funga mlango, niondoka. Utoka hapa na sikia hapo. Tabasua hiyo kitu yako. Wewe uniambie nini wasamani? Babu ondoka babu sigombea mpenzi. Piga mbao mmoja wa uso. Basi. Jinga ni. Toka hapo. Mwanaume mzima anagombania mapenzi. Hebu ondoka babu. Sio shingo la kuponda wewe. Ondoka hapo. Wewe mama. Mama. Unapomba. Ehe, mtoto wangu uko wapi? Embo basi acha kujiviza basi. Nataka nijue mtoto wangu uko wapi bana. Sina watoto. Sina watoto. Mama. Amekuombea kama amekaa kichwani, usinekeni mazingira hapo pombe, sawa? Nimekuja hapa nataka kujua watoto wangu wako wapi mama. Usinivuruge akili yangu. Bwana nivuruga. Watoto wamechukua na baba. Mama. Nimesikia vibaya au vipi? Yeye watoto wamechukua baba yao, baba yao gani kati mimi ndo baba yao? Kwa hiyo unaona ni poa hivyo unachonifanyia si ndio? Yani. Watoto wamekula baba yao mzimu. Nyande. Nyande niuwe. Niuwe nyande. Niuwe. Hapa tena kupumzika huko. Niuwe. Simame. Usio muda wa utani, sawa? Nimekuja nahitaji kuona wanangu. Usinivuruge akili yangu, mimi siwajui mizimu si chochote. Wanangu wako wapi mama? Usinichanganye, watu wangu wako wapi? Nyande. Nyande mimi bibi yangu amenirakai. Amenirakai bibi yangu. Kwa sababu nilikuwa nitafuta mtoto ili niweze kufurahisha katika mapenzi yangu mimi na bibi yangu hainirakai. Anipeleka kwenye ushirikina, akaniambia nifanye ushirikina, akaniambia nilale na mganga ili niweze kupata mtoto na wewe.
yani. Ndio ile siku ukaja ukanifumana mjanga. Ndio hapo nilipopoteza ng'ombe wangu. Ndio hapo nilipopoteza ng'ombe wangu. Kwa hiyo mimi miongoni mafungo ya kukosa, si ndio? Mimi ni fungo la kukosa. Wanangu sitaona tena. Wanangu sitakuja kuona tena Chimamwe unachomaanisha. Hebu niambie ukweli. Si ni pombe ama ni wewe? Kama nasema na pombe niache kuzungumza basi. Kama ningali ndotoni basi niamke Chimamwe. Wanangu wako wapi ndo nguzo yangu katika maisha yangu? Apana jande, mina chukuna fisiku kumba msamani. Na kumba msamani jande, kama iyo itaeza kunisafishia njia yangu mimi. Ili nionane na Mwenyezi Mungu wangu. Basi naomba nisafishia hivi ya kumba msamani. Nimekosa. Sisi na mtoto tena. Mimi naondoka. Naomba nikutakie siku njema Chimamwe. Mungu akubariki sana. Akubariki wewe pamoja na familia yako. Nimekukosea sana. Nimekufanyia vitu vingi vya ajabu ushirikina. Lakini pote hivyo nimefanya kwa ajili ya mapenzi, nimerubuniwa ili kufanya mapenzi yangu yazidi. Naomba nisamehe sana. Sitorudia tena. Naomba nisamehe kwa hizi dakika, kwa haya masaa na siku. Naomba nisamehe. Hizi siku zilizobakia niweze kuwa na amani ya moyo. Mama, moyo wangu umenipa pigo kubwa sana. Na hichi kidonda ambacho umekisababisha moyo wangu sasani kama kitakuja kupona. Mnapotezea furaha yangu. Mnapotezea amani ya moyo wangu. Sizani. Lakini kitu pekee ni kwamba mimi nimekusamehe. Kuwa na amani. Mimi nimekusamehe. Amani hatutoishi wote. Ni kitu ambacho mimi tena. Ni kitu ambacho kinawezekana. Ni ndoto ambayo haiwezi kuwa. Dini yangu mimi kumuoa mwanamke na nikimwacha talaka tatu siwezi kumrudia tena. Ila kukuwa na amani. Hii nyumba iko na amani, kwa hiyo sasa hivi itakuwa hapa. Imani ushirikina iweke pembeni kwa msambaa sana. Kaa karibu na Mungu, usikae mbali. Bana, mimi nataka nikuhakikishie nyende. Nimeacha kila kitu. Nimesafisha kila kitu. Nataka ukuhakikishie. Nimeacha kila kitu, sitorudia tena. Na ukuhakikishie kwangu mimi nachoma moto vitu vyote alivyonipa mimi. Nakwambia vipi? Nyande, vipi?
Mbona unalia? Nimepoteza kila kitu. Sina watoto. Sijakuelewa. Watoto wamefanya nini? Baba amechukua. Ina maana watoto wa Kimani hawakuwa watoto wako? Na kwa nini bora ingekuwa poa? Baba yao ni kama mimi, ungesema hapo mbele. Na mimi ni utaati kunidanganya. Lakini hiki kinaniumiza kidogo. Naumia. Inaniumiza. Sawa, baba akachukua kapeleka wapi? Niende empunguza basi masiara. Binadamu anakuwa vipi mtoto mzima? Hayo maswali ambayo unajiuliza kidawa hata mimi najiuliza sana. Ni ukweli ni kwamba watoto ni watoto mzima. Baba yao mkuu amenena nao mzima. Nahisi kupoteza kila kitu. Nahisi kupoteza. Nahisi sina kitu mimi katika ulimwengu bila. Najua. Ndio, sisi ni hivyo. Hujapoteza tumaini la aina yoyote. Angalia kitu tunachokitarajia. Hii ndio tumaini lako lilobakia. Kidai. Kimama anakuomba sana msamaha. Anaomba kutoka ndani ya moyo wake kumsamehe. Mumba msamaha kwa kile. Sawa mke wangu, basi kapumzike. Naomba niende nyumbani nikapumzishe kichwa. Kina nyuma sana. Leo nyumbani tunaenda wote. Hapana, sija. Mazingira hapa yashanichosha. Alafu nyumbani kwangu nimekamilika kupita maelezo. Kwa hiyo leo tunaenda wote. Kweli? Tunakuja na wapi jioni? Msikie mko. Nakuja tunaenda. Bana jambo Afrika, jambo Tanzania. Majina naitwa Ahmad Jumanne, almaarufu kama Baddest Nyande mtu mbaya. Katika series ya Kijacho nimecheza kama mume wa Kidawa, binti ambaye mimba yake haitaki kuwa karibu na mimi. Changamoto ambazo zinapitia ni nyingi sana. Changamoto ya kwanza ni kuzaa na mwanamke ambaye wale watoto walikuwa ni wa mzimu. Kumpa mimba Kidawa, binti ambaye hataki hata kidogo kukaa na mimi. Na hasa harufu yangu kwake alikuwa haipendi. Na kwa sini ya kunipatia changamoto sikuwa nayo, kwa sababu sini zote niona ni za kawaida sana. Lakini pia ningependa tu kiukweli ni washukuru mashabiki zetu, na tunawapenda sana. Tunashukuru mchango wenu katika hii harakati ambayo sisi tunazifanya. Lakini pia ningependa kuambia kwamba
tunaomba mkae mkao wa kula, kuna kitu kizuri kinakuja ambacho kinaitwa ndoa chafu. Nini maana ya ndoa? Kuna nini ndani yake? Utakuja kujua soon as possible. Tunawahaga leo katika kijacho. Wale wenye mimba zao wameshajifungua. Kijacho kimekuwa sio kijacho tena, kimeshakuja. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata ni ndoa chafu. Kwa hiyo kama uja subscribe. Jitahidi ku like, ku comment, ku share. Tunakupenda sana. Hi, kwa majina naitwa Zufa Titus Chambulira. Katika series ya kijacho nimecheza kama kidawa, mwanamke ambaye hamsikilizi mume wake. Yani kwanza nilikuwa naona ananitia kichefuchefu bala. Lakini kwenye maisha yangu ya kawaida siko hivyo jamani. Sini ambayo ilikuwa ngumu kwangu ni sini ambayo nilipigwa kibao na dadangu Brandina. Usisubutu kuja kuniambia upumbavu wako huo tena. Kidawa. Unataka kufanya nini? Ile sini nilipigwa kibao kiukweli ukweli, na nilipigwa si chini ya mara 4. Nitakuja kuelezea siku nyingine. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mashabiki zangu wote, kwa wale mashabiki ambao nilikuwa nawakwaza, maana nilikuwa naona comments zenu kidawa anaboa, kidawa hivi, kidawa jamani mumtoe. Jamani sio mimi, ni producer. Producer ndo alikuwa alitaka story iwe hivyo. Tuna tamthilia mpya inaitwa Ndoa Chafu. Mashabiki zangu mtaenjoy sana. Wale kidawa damu wataenjoy sana. Humo nenda kucheza kitu kipya, uhusika mpya kabisa. Msiache kusubscribe, kushare, kucomment katika channel yetu ya Nyende Media. Pia msiache kunifollow katika mitandao ya kijamii, natumia Instagram as official_kimwanya255. Facebook natumia Azuki Mwanya, TikTok natumia Azuki Mwanya au Kidawa. Nawapenda sana na karibuni katika series inayofuata. Bye. Hi guys, kwa majina naitwa Shadrack Wega aka Gamba the Great. Mimi ni chief editor wa project nzima ya Kijacho, lakini pia ni DOP. Mume wangu huyu daktari. Tumemfanyia vipimo vyote mkewe. Na tumebaini hakuna shida yoyote kwenye mwili wake. Na hii ni hali ya kawaida sana kwa mama mjamzito pindi mtoto anapokuwa akigeuka tumboni. Na katika hili hakuna shida yoyote. Ila ni hatua moja hapo pia ya mtoto kukua. Mara nyingi sana wanashauri ukiona kimya basi ujue kuna shida. Sasa hii tatizo inatokana na nini daktari? Manake imeniogopesha sana. Wala usikuogope. Ni hali ya kawaida sana mtoto kugeuka tumboni. Na kwa ushauri zaidi, ningependa kukuambia endapo utaona changamoto yoyote kwa mkeo, mapema sana muwashe hospitali au kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kufanya check up. Lakini pia nimebaini mna uzembe kidogo kwenye mahudhurio ya kliniki. Ili niangalie sana. Sawa daktari, asante sana. Basi daktari, mimi nashukuru sana na pia ni kuahidi kwamba nitakuwa nahudhuria naye kliniki mara kwa mara. Okay, sawa. Kwanza kabisa napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa mashabiki zetu. Tunasoma comment zenu, nyinyi ndio kila kitu kwetu. Mkicomment changamoto ambazo tunakumbana nazo, kuna baadhi ya vitu tunafanya kidogo tunafeli kibinadamu, na yote ni kwa sababu tunakimbizana kuhakikisha tuna wafikishia jambo letu kwa wakati. Lakini napenda niwaahidi kwamba tuna mambo mengi mazuri na tuna kazi nzuri zaidi ambayo inakuja, na tutafanya vile ambavyo mnapenda mashabiki zetu, kwa sababu furaha yenu ndio furaha yetu pia. Tunapenda kuona mnafurahi, tunapenda kuona mnaenjoy. Karibuni sana, endeleeni kutizama na kufuatilia channel yetu pendwa ya YouTube, na nadhani mtaenjoy kwa mizigo mingi mikali ambayo inakuja. Bati nipende tu kusema asante na shukuru kwa support yenu. Hi everybody. Kwa majina naitwa Mwanaidi Yusuf Mamboleo. Kwenye series ya Kijacho nimetumia Sasha. Mle kwenye series ya Kijacho nimecheza ni mjamzito
pia nimecheza ni dada fulani hivi nilievurugwa kabisa na maisha, yani sielewi chochote. Na kidafu leo nimekuja na kubwa la wachawi, kiboko ya wachawi. Shika hii, unaiona hiyo? Unaiona hiyo? Ni kiboko ya wachawi. Yaani hakuna mandoto, hakuna nini wala nini. Kata hiyo. Kumbuka. Aya, niambie kwanza kina ladha gani? Ina ladha nzuri sana. Very smooth. Hii ina ladha ya nanasi. Try. Ukinijia mbele vibaya, na kuonyesha umafia. Hivyo ndo nilivyo prepare yangu blendani. Kwenye series ya kijacho, katika scene ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuicheza ni pale nilipomfuata mdogo wangu alipokuwa chizi. Naipenda sana kazi yangu, napenda sana sanaa, na nawapenda sana mashabiki zangu. Naombeni mzidi kunifuatilia, na uwepo wenu nyinyi ndio mimi vile nitakavyoweza kufika mbele zaidi. Nawapenda sana. Sharat. Nataka hela yangu, ndio hapa nitaondoka. Naomba ondoka. Nataka hela yangu. Akumbe unajua vizuri eh? Haunijui. Sasa ngoja nikuonyeshe upande wangu wa pili. Mbasana. Tuwe nakomba ondoka nyumbani kwangu. Nakomba ondoka. Hata tabiani tena hapa jamani. Nikupia ondoka. Hata ondoka fadhi. Ondoka. Kuna nini ondoka fadhi ondoka. Kijacho. Tunaandaa series ya inaitwa Ndoa Chafu. Ya ni series fulani hivi ambayo itakuwa na drama nyingi, itakuwa inahuzunisha kidogo, inaelimisha, inaburudisha pia. Naombeni mzidi kutufuatilia, ni chuma kikali sana. Ya ndio mimi Mrs. Kimbrow Mbrow aka Wimbrombo wa Rere. Kwa hiyo anaitwa Mwamba Lipe. Okay, Google, okay, njia hii. Nikaya kwako, nikiwa na sababu zangu. Tunondoka na njia hii. Sasa siondoki, tukua tunondoka, nondoka. Tukua kwa kwa wili. Mwambi? Mwambi? Madam, let me introduce myself. I'm Lipe. Mwamba Lipe. Lipe tena. Hivi anachokuambia unamuelewa au dharau? Namsikia vizuri. Lakini mwanamke huyu, madam huyu ni fisadi. Alinifisadi moyo wangu. Akaondoka nao. Sasa, namsikia vizuri lakini leo nakisha nimeondoka na huyu mtoto wangu. Sitaki abaki naye mimi huyu. Uondoke nacho, nataka ukapike supu. Umeamba inatoa hangover hii. No. Ila, unataka nini? Nataka mtoto wangu. Sikia. Yeah. Wewe nenda. Siku nyingine ukiwa na kizako timamu za kumonea mtu huruma urudi.
unaona kama siko sawa. Mimi niko fiti, fiti kali kiti. Mimi hayo hayo niusu. Haya niusu kabisa. Okay. Cha kufanya wewe nenda. Asali hivyo tu, madam. Na hapa siondoki. Afe kipa, afe beki mpaka goli ringie. Mindo ripe, ripe tena. Mpaka? Afe kipa, afe beki. Ndo goli ripite. Aha. Na kuitia kenta kubebea mzigo wako. Oh, thank you. Eh, mjumbe. Polisi jamii uko nao hapo? Basi njoo nao maana kuna mtu anatusumbua hapa. Shemeji. Polisi wale tena. Mimi sio adui. I'm not. Ndio kaita yupe. Yupe chela. I go by the name of Sergeant. Watu wanita Sergeant. Wa Tanzania wanita Sergeant. Ndio majina yangu ya kutambulika kwenye tasnia hii ya sinema Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwenye sinema hii nimecheza nafasi kama mlengi. Sija play nafasi kubwa kwa sababu pia mimi ndiye kameramani mkuu wa hii project. Nielewe vizuri ndugu mashabiki, watazamaji kutoka nchi mbalimbali na mikoa mbalimbali Tanzania. Ni kameramani ambaye nimeanzia Gwiji, tumekuja Wakewenza ndani ya familia, tumekuja na Kijacho, ndo mimi hapa naitwa Sergeant. Lakini pia na play party kwenye mapengo ambayo tulikuwa tunakuwa tumekosa characters kwa naingia kwa ajili ya kujaza nyama kidogo. Mimi sijapata ugumu mkubwa sana kwa sababu najua nini ninachokifanya. Lakini wale wasanii walokuwa wananipa ugumu ni muda. Tulikuwa tuna mess up sana kwenye muda. Mtusamee sana, kwanza tulikuwa kwa muda mwingine tunaposti nje ya muda ambao mnautaka nyie kama mashabiki, kwa hilo tunaombeeni lazi sana. Next project inaitwa Ndoa Chafu. Ndoa Chafu tutakwenda kuichambua vizuri wakati tunaitazama itakapokuwa imeanza. Kuna nini kwenye Ndoa Chafu? Ndoa Chafu ni nini? Kaa kwenye Nyande Media yako, kaa kwenye TV yako, chukua simu yako kama unatumia simu, uko ofisini una kompyuta, upo kwenye gari, endelea kupeluzi. Lakini pia usisahau sana sana, tunachokuomba ni kusubscribe, kulike na kucomment. Comment zako ni za muhimu, maana zinatujenga, zinatufanya tubadilike kila siku zinavyozidi kwenda. Nawapenda sana ndugu zangu mnaotutazama kila siku na mnaotufuatilia. Tunasema asante. Basi hapo kesho kutwa twende kwenye Ndoa Chafu. Tuone nini kinakwenda kutokea. Naitwa Mwamba Lipe. Lipe. Hi. Kwa majina naitwa Zaichi Mami. Ni mshiriki katika tamthilia ya Kijacho. Ni tamthilia ambayo nilipitia changamoto nyingi sana kwa sababu ni tamthilia ambayo nimecheza katika hali ya ugumu sana, machozi kila wakati. Ni msichana ambaye nimepitia maumivu, kudanganywa na bibi yangu kwa ajili ya mapenzi, kunipeleka kwenye ushirikina. Ni msichana ambaye nilikuwa natumia muda mwingi kuitumia akili yangu kupelekeshwa. Sukuma! Siwezi! Kwa nguvu! Sukuma kwa nguvu! Toto, nikakosa mume.
kuhusu changamoto, kusema kweli kwenye tamthilia ya Kijacho sijapitia changamoto zozote, kwa sababu naamini kila kilichotokea katika tamthilia ya Kijacho ni changamoto za kazi ambazo zinaweza zikampitia mtu yoyote ambaye mpambanaji, ambaye anajua nini maana ya kupambana. Sini ngumu ni sini ambayo ile ambayo nilikuwa naimba kiruba huku na alina. Nilikuwa naumia. Na sini ya mwisho wa kuomba msamaha pia nilijiumiza kwa makusudi, yani niliumia kweli, nilibeba. Uzuri wake Chimami nikipewa character naibeba kweli, na kuwa mimi ndio huyo. Kwa niliumia kweli katika kipindi chote mlichokuwa mnaniona naumia, nilikuwa naumia kweli. Niwatakie shukrani za dhati. Naitwa Zai Chimami. TikTok mtanipata Zai Chimami. Instagram mtanipata Zai Chimami. Facebook pia mtanipata Zai Chimami. Nawaga katika tamthilia Kijacho, nawakaribisha katika tamthilia Ndoa Chafu. Humo mtanikuta katika hali tofauti kidogo. Naomba mnipokee, nawapenda sana. Tena. Hello shabiki zangu. Kwa majina mimi ni Jovin Kila. Mimi katika series ya Kijacho nilikuwa ni kijana ambaye nalea mimba sio yangu. Unajua Magwaya? Ina maana mimi najitahidi kukutunza utunziki. Eh? Naomba niambie Magwaya nani? Mimi simjui. Naomba niambie Magwaya nani? Mimi simjui. Ina maana mimi nakutunza utunziki. Eh? Sasa leo mimi nakutoa uhai. Kuja baridi sasa. Nakutunza utunziki. Sasa Magwaya nani? Mimi simjui. Unajua sio? Unaona kuja baridi. Sasa ngoja nikwambie. Utanieleza vizuri. Leo nitaeleza vizuri mabwana. Na maana mimi nakutunza utunziki, si ndio? Kiukweli niliteseka sana kucheza hiyo party. Na kingine nilikuwa sielewana na madada wenye mimba. Nilikuwa nikifika wananipokea, nikiwapa hata chochote hawataki. Kiukweli hiyo series imeanza kuniacha hoi. Vota. Sawa. Usipoteze muda, kuna pesa kidogo hapa nimeletea. Mambo akija mpatie pesa. Kama tabasi hela Yaani shilingi 5000. Lakini ni pesa. Jovin, una muda gani kujaje hapa nyumbani kumfikishia mdogo wangu huduma? Leo hii unaendeleza shilingi 5000? Eh, inamsaidia nini? Hata wewe mwenyewe atakaporudi hapa sitaona mimi mpumbavu. Shemeji alikuja, ameleta hii hela ya matumizi, ataona mimi mpumbavu. Shilingi 5000. Chukua hela yako, ondoka. Aha, nimekuja kutambua kwamba wewe ndio unayempoteza pili. Unamfanya anakuwa jeuri, ananijeulia kwa sababu ya tabia zako kama hizi. Yaani mpaka kuna muda niliona kama mimi ni mpweke. Kwa nini umaskini unanifanya mpaka na tena? Kingine mimi nipende kuwashukuru shabiki zangu na ndugu jamaa na marafiki popote pale mlipo. Mimi ni kijana mstaarabu sana na mtanashati. Naweza kuplay party kivyo tunavyotaka. Pia nafasi zipo, mimi sijaoa. Ukinihitaji unaweza ukatembea account zetu, ukisubscribe, ukamkuta kijana wetu Blaza Nyande pale. Atakupatia mlolongo mzima kunipata mimi. Nisiongee mengi sana. Mimi ni yule yule kijana wenu. Jovin Kila. Bye. Hi. Kwa majina naitwa James Waisile Lioba. Kwenye series ya Kijacho nimetumia jina la James. Hii series ya Kijacho
upande ambapo ulikuwa unanipa changamoto ni pale nilipokuwa naagizwa na bosi, alafu baadaye nilichokiagizwa kinakuwa hakijatimia naambulia mateso. Hivi we dada, mbona una majibu machafu sana? Na ni kwa nini mtu akiagizwa kwako hawezi kumsikiliza? Sio majibu machafu tu, hata mimi mwenye mchafu. Na ukitaka kunijua undani wangu, endelea kunisumbua. Sikiliza. Ingekuwa ni vizuri sana kama ungenipa orodha ya mahitaji yako ili nikakuchukulie nikuletee. Hiyo kauli mbaya haisaidii kitu chochote. Wewe mahitaji yangu mimi unayajua? Unajifanya unanijua sana na unayajua mahitaji yangu. Wewe nani? Unanihusu mimi wewe? Sasa endelea. Wacha uende kunijua. Subiri nitakufurahisha. Sasa ukamwambia hiyo bosi wako. Na hayo ndio mahitaji yangu. Umefurahi eh? Na ukiendelea kuja tena hapa nitakufurahisha zaidi ya hivi. Na Chimami. Ile ndio ilinipa changamoto, ila nipende kuambia mashabiki kuwa tunaandaa kitu kimoja kinaitwa ndoa chafu. Ni kitu kizuri na imani mtaniona pia niko kwenye upande mwingine. Sio tena wa kumwagia maji. Ni kijana moja smart. Kama mnavyoniona, nawapenda sana mashabiki zangu. Maswali mengi kikifika ni vipi takipokea kwa magumu nayopitia. Sijui nitafurahia au ndo nitajutia kijacho. Natamani kama pombe ingekuwa suluhisho, mauzauza kila siku vituko. Mama, kuna najua kesho saa nasubiri itimisho. Na kijacho kwenye ndoa yangu nasubiria, mana kila kukicha sishikulia. Sijui nimemkosea wapi Mola wangu, namna amenisusa ameniacha peke yangu mie. Oh, ugumba na umabara, nipe na mimi kijacho mpate furaha. Na isi kupatwa na ukicha, wezangu anafurahi mikila siku majera. Kijacho, kijacho.